Mwagawie hawa watu bahasha. Kila mmoja natamani aweze kuchukua bahasha. Kila mmoja natamani aweze kuchukua bahasha. Tunaendelea na makambi yetu. Na gori letu la mtaa wa Mbezi Luis ni shilingi milioni 15. Mpaka sasa iliyotolewa ni shilingi milioni 2,600,000. Kwa hiyo unaweza ukatafakari kwamba wewe mpaka sasa hivi umeshafanya nini pamoja na mibaraka mingi ambayo Mungu amekupatia. Jamani, chukueni bahasha hizo. Kila mmoja achukue bahasha. Chukua bahasha. Natamani tufanye ibada ya dhati sana. Na wakati wa kuleta matoleo utaleta sadaka yako halafu utasimama huku mbele. Kwaya itakapomaliza kuimba ndipo tutaomba sote kwa pamoja. Na wewe uliyeleta sadaka yako, chukua bahasha. Hakikisha una bahasha. Tutafanya maombi kwa pamoja tutakapomaliza. Nitasoma maneno haya kutoka kile kitabu cha Maliko sura ile ya 12 na mstari ule wa 41. Nitasoma pia 42 mpaka 44. Neno la Mungu linasema, naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, huyu ni Yesu, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. 43. Akawaita wanafunzi wake, huyu ni Yesu, akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. 44. Maana hao wote waliotia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndio riziki yake yote pia. Natamani tufanye tendo kama alilofanya mama mjane. Swala la ibada linaandana sambamba na sadaka yako, tena sadaka inayotolewa kwa moyo. Maana Yesu anaketi na kutazama katika sanduku la hazina. Yaani ninamaanisha nini? Inamaanisha nini? Ninamuona Yesu hata katika ibada ya jioni hii ya leo ameketi mahali fulani, anaangalia katika sanduku la hazina. Kila mmoja akiweka sadaka yake ya moyo wa shukurani kabisa katika jioni hii ya leo. Na ninatamani kila mmoja kwa kila alicho nacho atakavyosukumwa na Roho wa Mungu, twende tukatie katika sanduku la hazina. Maana kamera ya Mungu ya mbinguni iko tayari sasa, imeelekeza macho yake kwenye masanduku haya ya hazina. Kwaya iliyopangwa sasa, karibuni. Kwaya iliyopangwa, karibuni kwa ajili ya matoleo. Na ukileta sadaka yako ubaki hapa mbele, tutafanya ombi la pamoja. Endeleeni kuchukua bahasha. Tutafanya ombi la pamoja ili kila mmoja akabidhi moyo wake mbele za Mungu wa mbinguni jioni hii ya leo. Na Bwana atakubariki sana. Na iwe ni sadaka ya moyo wa kupenda, sadaka ya shukrani. Maana Bwana ametubariki mno kuliko kawaida. Mibaraka ni mingi mno. Hata huu uhai tulio nao na hewa tunayovuta ni ya thamani mno. Tumebarikiwa kuona kwaya nzuri kutokea Kirumba. Hiyo yote ni mibaraka. Mibaraka ni mingi mno. Fanya kwa moyo wa kupenda na Bwana atakubariki sana. Tunapokwenda kufanya ibada hii kwa moyo wa dhati kabisa, hauileti kwangu Gwanchele, bali na mimi Gwanchele pia natakiwa nionekane kwenye sanduku la hazina. Natakiwa nionekane kwenye sanduku la hazina. Natakiwa nifanye sehemu yangu, tena kwa moyo wa kupenda kabisa. Wa kupenda kabisa. Usifikirie sana kwamba ni mahela mengi. La, sadaka yoyote utakayoitoa kwa moyo wa kupenda,
Yesu yuko tayari, yuko tayari kukuona katika sanduku la hazina. Natamani jioni ya leo kila mmoja akaonekane kwenye kamera ya mbinguni. Asisalie hata mmoja asionekana kwenye kamera ya mbinguni. Sadaka yako ikaambatana na moyo wa shukrani. Lile sanduku lisogezeni hapa mashemasi, lile sanduku lisogezeni hapa. Watakayoleta tutasimama hapa mbele mara baada ya kutoa na kwaya kuimba, basi tutafanya maombi ya pamoja. Nimeomba lile kule liloko mbali kabisa kule. Tutafanya maombi ya pamoja jioni ya leo. Bwana na akubariki sana. Kwaya karibuni sasa. Ikiwa kama hautaweza kutembea, bado tunakujali sana. Kwa imani, kama miguu yako inasumbua au hauwezi kutembea, unaweza ukaketi hapo hapo, au shemasi yoyote anaweza akawasilisha sadaka yako na Bwana atakubariki sana. Kwaya karibuni sasa. Endelea kuchukua bahasha yako. Chukua bahasha. Natamani kila mmoja achukue bahasha. Natamani kila mmoja achukue bahasha. Maana kati ya sehemu ambazo Yesu anasema, ameketi kuangalia katika sanduku la hazina. Kuangalia kila mmoja anavyojihudhurisha ili kumtolea Bwana sadaka. Mwalike sasa, tuendelee kusimama. Simameni sasa, tuna matoleo yetu. Simameni sasa. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana mtu. Barikiweni sana. Bwana akubariki sana. Endelea kusimama. Endelea kusimama. Usichoke kusimama. Peleka sadaka yako, simama. Mungu akubariki sana. Karibuni sana wapendwa. Karibuni sana. Natamani kila mmoja afanye ibada dhati jioni ya leo. Tafakari upendo wa Mungu ulivyo mkuu sana kwetu. Mali hizi wala sio chochote. Fedha ni nini? Kuna kufariki leo. Na heli kuweka hazina yako mbinguni. Hela sio chochote. Unaweza kupanda daladala ukashuka huna shilingi hata yoyote. Na heli kumfanya Mungu ibada. Ibada ya dhati sana. Yesu anakuita sasa jioni ya leo. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Kamera ya mbinguni inaendelea kuchukua matukio. Mungu akubariki sana. Neno la Mungu linasema, naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Yesu anaangalia mkutano wa leo, namna mnavyotia pesa kwenye matanguli. Toa sadaka yako kwa moyo. Bwana akubariki sana. Endelea kutembea mpendo. Endelea kutembea. Tunatamani tufanye maombi ya pamoja jioni ya leo kwenye kipindi hiki cha matoleo. Na sadaka yako inenee kwamba lipo jambo moja Bwana natamani uweze kumtendea jioni hii ya leo. Inenee. Usiete sadaka ambayo ni peke peke. Inenee sadaka yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Inenee sadaka yako. Na Bwana hata kuacha kama jinsi ulivyo. Na mibaraka mingi mno katika makamu. Mingi mno. Kikubwa ni kwenda na moyo wa shukrani. Kwenda na moyo wa shukrani. Bwana akubariki sana. Tembea. Wala usifikiri kwamba mpaka uwe na mahela mengi sana. Mama mjane akatia senti mbili. Tena nusu ya pesa.
lakini Yesu akasimama akasema kwa kweli mwanamke mzani amefanya dhambi. Bwana akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa ibada hii njema. Mungu akubariki sana kwa ibada hii njema. Endelea kutembea Yesu wa agape. Kama la mbingu mengi imeelekezwa katika sanduku. Kamela mbingu imeelekezwa katika sanduku. Endelea kutembea. Na uwe kwa Bwana. Wewe ikimaliza tu kuimba tamani kumaliza. Endelea kutembea. Endelea kutembea. Usifikiri kwamba mpaka uone mapesa mengi sana. Senti mbili inatosha. Inatolewa kwa imani. Bwana atakufanyia makubwa. Bwana akubariki sana. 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 Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Barikiwa sana. Rudia beti moja. Watu bado wanaendelea kutembea. Rudia beti moja. Watu wanaendelea kutembea. Endelea kutembea. Endelea kutembea. Endelea kutembea. Endelea kutembea. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Endelea kutembea. Mungu akubariki sana. Kwaya inakwenda kuimba beti moja tu. Endelea kutembea. Kuna uhusiano mkubwa mno kati ya matoleo na ibada, sadaka na ibada. Wetu hapa ni wapekee hivi. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ibada na sadaka. Mungu akubariki sana. Ndio maana Yesu anaketi, anaelekeza macho yake kwenye sanduku la hazina. Ili kuangalia kila mtu namna anavyopeleka fedha yake. Ili kushikamana na moyo. Bwana akubariki sana sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Hata wale ambao wameketi sasa, chukueni tu bahasha, chukueni bahasha. Alafu wewe simama kwa imani, maana bado kuna kesho. Utakwenda kumtolea Bwana sadaka yako. Simama. Wale mlioketi simameni. Mlioketi simameni. Bwana anaona moyo wako. Bwana anatazama moyo wako. Barikiweni sana. Watu wanaendelea kuleta. Pastor Sigoma sasa nikualike huko. Pastor Sigoma. Utakwenda kwa kabisa mkono wa Bwana watakatifu. Hii sadaka zao hizi. Bwana asipokee. Kwa mioyo ya shukrani waliomtolea Mungu jioni ya leo. Bwana awabariki sana. Mungu ametubariki sana. Upendo wa Yesu wa agape. Upendo wa Yesu wa agape. Mungu hajasema. Ninashangaza, ninashangaza, ninashangaza. Bwana akubariki sana. Na upendo wa Bwana Yesu kufia wa dhambi. Basi kwaya tunashukuru sana. Mengi hayaja, mengi hayaja, mengi hayaja sema. Inamisha uso wako sasa. Tafakari sadaka ambayo imemtolea Mungu siku ya leo. Hata kama ni ya moyo haukuwa nayo, inayoshikika, mkabidhi Bwana moyo wako. Pastor, waombee hawa watakatifu wa Bwana ili kupitia sadaka walizotoa, kama kuna jambo Bwana akawatendee. Basi tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, Mungu wa milele, mfalme wa amani na Bwana wa majeshi, tunakuja mbele zako katika jioni ya leo tukikushukuru kwa ajili ya wema wako na upendo wako katika maisha yetu.
jambo ambalo umetutendea katika maisha yetu kama wanadamu. Hatuna lugha ya kusimulia. Hata wimbo ulioimbwa sasa na waimbaji hawa unaonyesha ya kwamba hatuna namna ya kusimulia upendo wako ulivyo mkubwa katika maisha yetu. Lakini Baba, tunakushukuru kwamba umetuwezesha kuwa katika kambi hili. Tulifunga kambi kama hili mwaka ulioisha, na sasa hata hatukujua kama tutatokea tena katika mwaka huu. Lakini ni kwa rehema zako na fadhili zako, ni kwa ukarimu wako, na ndio maana leo tumesimama katika kambi hili. Tunaungana na Daudi tukisema, tukurudishie nini Bwana kwa ukarimu wote uliotutendea. Hata sadaka tulizoleta jioni ya leo zote zinatoka katika vitu ambavyo ni vya kwako wewe mwenyewe umetupatia, na katika vilivyo vyako tumekutolea Bwana jioni ya leo. Tunaomba upokee sadaka hizi. Unapopokea sadaka hizi, pokea na mioyo yetu, ukabadilishe maisha yetu, tutende sawasawa na mapenzi yako. Lakini Baba mtakatifu wa mbinguni, watoto wako wamekuwa wakitoa kila siku, kila wanapoitwa kutoa wanapita, na hata jioni ya leo wamepita kutoa. Baba, hii ni udhilisho ya kwamba wanatambua vyote walivyo navyo ya kwamba ni vya kwako na vinatoka kwako. Na kwa sababu hiyo jioni ya leo sasa tunakuja kwako tukidai ya kwamba ile ahadi ambazo uliahidi kwa watoto wako, ya kwamba watakao kutolea, watakao kuthamini, watakao kuheshimu kwa mali zao, ukasema hutawafanya kuwa mikia lakini utawafanya kuwa vichwa. Ahadi hiyo tunaiomba. Lakini ukasema ya kwamba utafungua madirisha ya mbinguni, utamwaga baraka tele katika maisha ya watoto wako watakao kutolea, na hata nafasi ya kuweka itakosekana. Baba mtakatifu wa mbinguni, tunakuomba ahadi hiyo ikatimie katika maisha ya watoto wako. Kila mmoja aliyesimama hapa ana jambo analolitamani lifanyike katika maisha yake. Hata anakuja hapa anatoa sadaka, ametamka mambo kadhaa, ametafakari mambo kadhaa aliyokwama. Ninakusihi Baba, kupitia sadaka ya jioni ya leo, kasikie maombi ya watoto wako, kafungue baraka tele kwa ajili ya watoto wako. Milima waliokutana nayo, kuto wanazokutana nazo katika maisha, Baba kasawazishe milima, kavunje zile kuta, watoto wako wakatembee kwa furaha, walio wagonjwa kawaponye Bwana, walio na matatizo na changamoto katika biashara zao na shughuli zao na kazi za kujiajiri na kuajiliwa, Bwana kaondoe changamoto hizo katika maisha yao. Waliokosa furaha katika mahusiano yao, Bwana tunakusihi kawapatie furaha katika mahusiano yao. Wapo wengine ambao hata watoto wamekosa, lakini tunamkumbuka Ibrahimu alipotoa sadaka kwako kwa njia ya kuandaa chakula tu, wewe ukaahidi kumpatia mtoto. Yule mama alipotengeneza chumba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, amekaa muda mrefu bila mtoto, ukafungua tumbo lake akapata mtoto. Baba tunaomba kwa ajili ya watu hao jioni ya leo tena, kaangalia sadaka zao, kafungua matumbo yao, wapate watoto wa kiume na wa kike, siku zote watembee wakilisifu na kuliinua jina lako. Baba tunakushukuru kwamba wewe ni mwema siku zote, endelea kutubariki. Unapofanya hivyo, kabariki hata watoto wetu walioko pale katika kanisa, baraka zako zikaende paka kule. Hata wengine ambao wako mashuleni huko, tunaweka mikononi mwako ya kwamba ukaendelee kuwabariki kule waliko. Tunaamini ya kwamba umesikia maombi haya, nawe utatubariki, kwani tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Amen. Bwana awabariki sana. Tunaweza tukarudi sasa. Mwenyekiti wa kipindi, karibu. Thank you.
kwa programu hiyo ya matoleo ya zaka na sadaka, hasa sadaka ya shukurani katika juma hili la sikukuu za vibanda. Niko hapa mbele kuwatambulisha ambao wameshasimamia zamu zao na ambao wataendelea kusimamia zamu zao. Aliyetusomea fungu lakini pia akatupatia ombi la kichungaji anaitwa mzee Richard Malipula, lakini aliyetoka hivi punde kuendesha programu ya matoleo ya sadaka anaitwa mchungaji Bulash Gwanchele. Na tulikuwa na mashemasi waliotusimamia upande wa matoleo. Tulikuwa na Peter Wallace, Baraka Mwenda, lakini katikati yetu walikuwepo Godliver Chacha, Agripina Elias, Dines Kimela na Flora Mwaitete. Nilio wasoma kwa zamu zao, ninaomba wasimame watupungie mikono tutambue uwepo wao. Asante sana. Kwaya iliyotupatia huduma ya uimbaji wakati wa matoleo ya zaka na sadaka ni kwaya ya kanisa kutoka Mbezi Luisi. Nanyi niwakaribishe mtupungie mikono pale mlipo. Asante sana. Kwaya ambayo hivi punde ningependa waanze kusogea hapa mbele kutupatia huduma ya neno la Mungu kupitia njia ya uimbaji kabla ya mchungaji hajasimama ni kwaya kutoka kule Mwanza, Kirumba SDA, karibuni sana. Bila kusahau kwamba ibada hizi zinarushwa moja kwa moja katika YouTube channel ya kanisa la Adventista wa Sabato Mbezi Luis. Kwa hiyo ukiingia YouTube tafadhali andika Mbezi Luis SDA. Ibada ya jioni hii ya leo iko live hata sasa. Na usisahau kusubscribe. Ninayezungumza nanyi ninaitwa Tunzo, ni mshiriki wa Mbezi Luis na mzee wa kanisa. Mchungaji Nicodemus Tabindi ambaye amekuwa mbaraka mkubwa kwetu jioni ya leo tena yuko tayari kunena nasi na kutubariki kwa namna ya kipekee katika viwanja hivi vya kanisa la Sabato Mbezi Luis. Wahubiri wanaotangulia mbele yake watakapomaliza huduma yao kwa njia ya uimbaji, Pastor Nicodemus, karibu sana utubariki tena jioni hii ya leo. Baada ya kusema hayo, karibuni katika ibada ya jioni. Bwana awabariki. Hallelujah, mi lele.
tunaelekea kusikiliza hotuba ya siku ya leo, tunapenda kushirikiana sote katika kuimba wimbo namba 182, vitabu vikubwa ninakupenda zaidi. Betty. Samani kidogo, ni wimbo namba 205, fanyeni kazi zenu. Beti la kwanza tutaimba washiriki wote, beti la pili wataimba washiriki wenyewe bila praise team, na beti la tatu tutaungana pia pamoja kuimba. Thank you.
Kanisa la Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, tunaendelea kumshukuru tena jioni hii ya leo. Ya namna anavyoendelea kututunza na kutuhifadhi hadi tunapoifikia siku hii na hasa jioni hii. Nipende kutoa maelekezo ya namna ibada ya matoleo jioni ya kesho itakavyokuwa. Tunatazamia ya kwamba ibada hii itaanza mapema kidogo kuliko ambavyo tumekuwa tukianza. Mchungaji wa mtaa pamoja na meneja wa kambi watayaweka vizuri. Lakini matoleo yetu yatakuwa kama ifuatavyo. Masanduku yatawekwa vizuri mahali ambapo kila mtu anaweza kupata nafasi ya kufika. Na kwa sababu ni kanisa moja, tunaomba ya kwamba kila sanduku kama yatawekwa matatu, basi kila sanduku liweze kuwa na watu wasiopungua watano. Katika watano awepo mzee wa kanisa, awepo karani wa kanisa, atakuwa na counter book au daftari aliyoliandaa ama karatasi zilizochapwa zitakazo kuwa zikionyesha jina, bidhaa aliyoitoa ama aina ya bidhaa aliyoitoa, watajua namna atakavyonyumbulisha. Lakini mnyumbulisho wao utabainika kama tutakavyokuwa tukiendelea kueleza katika maelezo haya. Lakini pia atakuwepo mhazini wa kanisa, na pia watakuwepo mashemasi wawili kati ya kila sanduku. Jumla watakuwa ni watu watano. Alafu kila sanduku watakuwepo mchungaji ama watakuwepo wachungaji. Kazi ya watu hao itakuwa ni kukupatia mkono utakapokuwa ukileta sadaka yako. Kwa hivyo kazi ya shemasi ni kuhakikisha kwamba masanduku yako vizuri na bidhaa zitakazoletwa basi ziweze kuainishwa vizuri kumsaidia karani wa kanisa wakati wa kuandika. Na kazi ya muhazini ni kuthibitisha hicho kilichoandikwa na karani kwamba ndivyo kilivyo, kwa sababu mwisho wa mambo yote yeye ndiye atakayekata risiti na kumkabidhi aliyeleta sadaka hizo. Baada ya matoleo kesho jioni, vitu hivyo vitaanza kuuzwa. Na kwa hivyo tunakupendekezea kwamba uweke na bei elekezi ambayo itakuwa ni bei ya kuanzia kwa ajili ya mauzo. Waweza kuweka bei ya kuuza dukani ama bei ya kuuza kambini, ambayo wakati mwingine inaweza kuwa chini kidogo ama ikawa juu kidogo kadiri kamati ya mauzo itakavyohusiana nazo. Matoleo yetu yatakuwa kama ifuatavyo. Takapofika muda wa matoleo, nitawaalika waimbishaji, watakuwa wameshachagua nyimbo vizuri, na miongoni mwa hizo nyimbo zitakazoimbwa wimbo namba 115, wimbo namba 94 na wimbo namba 55 zitakuwa miongoni mwa hizo nyimbo zitakazoimbwa. Utakapofika muda wa matoleo, tutafanya kama ifuatavyo. Wale mliokuja na sadaka itakayokuwa katika mfumo wa fedha, ninyi mtatangulia mbele ya wote. Kwa hiyo mtapewa nafasi ya kuleta sadaka zenu taratibu, hakutakuwa na kugongana, hakutakuwa na kusukumana. Njoo taratibu katika mstari vizuri kabisa, nafika mkamate mkono wa mchungaji, na ndipo utaidumbukiza sadaka yako. Kwa hiyo mchungaji atakuwa mbele kidogo ya sanduku pembeni, ambako utaweza kushika mkono wake na kisha utaiweka sadaka yako. Wakati huo mkutano wote utakuwa ukiendelea kuimba nyimbo zitakazokuwa zimeratibiwa na hii kamati ya uimbishaji katika mkutano huu. Mara sadaka hizo zitakapokuwa zimemalizika, ndipo tutakapowaita wale waliokuja na bidhaa kutoka katika shughuli za biashara. Wakati huo wale waliokuja na bidhaa za mashambani hawatavileta bidhaa zao, watasubiri mpaka watakapoitwa. Na kama umekuja na fedha na ukaja na vitu vya dukani, lakini labda ukaja na vitu pia vya shambani, hautavileta kwa pamoja. Kila kimoja kitakuja kwa wakati wake, maana hata Mungu katika kuumba kwake alivitaja vitu na kila kitu kilitajwa kwa zamu yake.
Na kwa sababu hiyo utasubiri zamu ya kile kitu cha pili utakachokuwa umekuja nacho kumletea Mungu wako. Takapokuwa tukiendelea na sadaka za vitu vinavyotokana na shughuli za watu wa Mungu, yawezekana wewe unauza nguo, basi utaleta nguo. Yawezekana wewe unauza pikipiki, yawezekana Mungu atakavyogusukuma utaleta pikipiki. Yawezekana wewe hata unauza magari, unaweza kaamua katika hiyo magari ukamletea Mungu gari moja. Yawezekana wewe unauza viwanja ukamletea Mungu kiwanja. Nakumbuka mama mmoja pale Kigamboni amemtolea Mungu kiwanja kilicho na thamani ya shilingi milioni 8. Na kwa hivyo kadiri ya zile shughuli unazozifanya ndicho utakachoweza kumletea Mwenyezi Mungu. Yawezekana wewe unauza nondo, basi utaleta nondo. Unauza mabati, utaleta mabati. Unauza matunda, utaleta matunda. Unauza labda tangawizi, utaleta tangawizi. Unauza ungalishe, utaleta ungalishe. Unauza maziwa, utaleta maziwa. Sitamsahau mama mmoja pale Kigamboni, yeye alimletea Mungu lita 10 za maziwa na kadhalika na kadhalika. Na kwa hivyo utaleta kile kinachoweza kuuzika kambini. Kama unauza juisi, tunakupendekezea kama ni juisi ambayo imeshafungwa vizuri, ni zile za dukani, unaweza ukaleta hizo. Lakini kama basi ni zile juisi za kawaida, tunatamani tukwambie zibadilishe ziwe fedha, uweze kumletea Mungu wako fedha. Na ndivyo taka kama unauza miwa, basi utaleta ile miwa ambayo yawezekana ikawa imeshamenywa. Kama kadi unavyouza utaweza kuleta miwa. Kama mtu mmoja sitamsahau pale kanisa la Buruka, kambi la Buruka, mwaka 2020, yeye alileta mzigo mkubwa kabisa wa miwa na watu wakaanza kula miwa jioni hiyo baada ya matukio hayo ya sadaka ya makambi. Na kwa hivyo kila mtu kile ambacho Mungu amempatia ndicho atakachokileta. Kama unauza mchicha, utaleta mchicha. Kama unauza mahindi, utaleta mahindi. Kama unauza ngano, utaleta ngano. Fanya kwa kadiri Roho wa Bwana atakavyo kujalia kuleta. Usilete kwa kulazimika, leta kulingana na kile Roho Mtakatifu anachokinong'ona ndani ya moyo wako. Na yeye ni mwaminifu, atanong'ona ndani ya mtima wako na utafanya kila ambacho kwa hakika Mungu atakiridhia. Baada ya mambo hayo, basi tutakuja watakapokuwa wamemalizika watu hao, ndipo tutakapoingia katika wale watakaokuja na vitu kutoka katika mashamba. Sitamsahau baba mmoja pale Kigamboni, yeye alienda na shamba kubwa la ndizi, akaenda kavuna ndizi zote zilizokomaa na kazileta kambini. Na kwa hivyo utaweza kumletea Bwana mazao ya mashamba, kama ni mpunga, kama ni mchele, na kadiri Mungu atakavyokufunulia. Na katika awamu hiyo, wale mnaochimba dhahabu, huo ndio wakati wako wa kuleta vitu kutoka katika mashamba. Na mkumbuka familia, na wakumbuka watu wa kule Chunya, kule Mbeya, wanaochimba madini, nakumbuka walimletea Bwana sadaka za madini. Hata kule Kiribo ambako mnapaita kule karibu na kiwanja kule machimbo ya Nyamongo, waliweza kumletea Bwana sadaka za dhahabu. Na kwa hivyo tunawaalika ndugu zangu wapenzi, takapokuja zamu ya vitu kutoka mashambani, dhahabu nayo itakuja wakati huo. Wale mnaoshughulika na mawe, basi wewe kama unashughulika na kuuza mawe, utakuja na hiyo tripu ya mawe, halafu utakuja na mawe matatu hapa mbele ya mkutano kuwakilisha yale mawe uliyoyaleta. Na kama unauza matofali, basi utakuja na matofali katika hilo gari utakalo kuja nalo. Lakini wakati wa kuleta mbele za Bwana, maana vitu vyote vitakuja mbele za Bwana, wewe utaleta matofali matatu yatakayowakilisha matofali mengine. Na mkumbuka baba mmoja alileta kenta moja kule Mwatulole katika mji wa Geita, basi akaisimamisha kenta pembeni mwa mkutano, halafu tukamwalika kuleta matofali matatu. Kama wewe unaleta kokoto, basi utachukua chombo cha kipimo kinachotambulika katika vipimo, utawakilisha hiyo kokoto uliyokuja nayo na utaileta mbele za Bwana. Kama unashughulika na mchanga, kadhalika utaleta kipimo kinachofahamika na utakileta mbele za Bwana, na kitaandikwa kwa niaba ya ule mchanga wote ulitakaokuwa umekuja nao. Hivyo ndivyo utakavyofanya. Wale mnaoshughulika na mbao, basi utazileta hizo mbao na utaziandika, utaleta mbao zote kama zilivyoletwa na zitaletwa mbele za Bwana.
Sitamsahau baba mmoja hapo Mgatulole, yeye alileta mbao nyingi kabisa za kila kipimo na zikaletwa mbele za Bwana Mungu wake aliyemwajiri kuifanya hiyo kazi. Na kwa hivyo tutakapokuwa tumemaliza vitu vya mashambani, ikiwa ni pamoja na mchicha, ikiwa ni pamoja na nyanya, ikiwa ni pamoja na matunda, ikiwa ni pamoja na makabechi, labda wewe unauza nyanya ntole, labda unauza sukuma wiki, kadiri ya kila ambacho ndicho Mungu amekujalia kufanya biashara, mletee Mungu hiyo biashara, na jioni ya kesho tutaanza kuuza vitu hivyo katika mkutano huu. Baada ya hapo tutaingia katika vitu vinavyotoka katika mazizi. Katika mazizi mtaleta ng'ombe, mtaleta kondoo, mtaleta mbuzi. Sitasahau kambi moja pale Ipagara, ng'ombe 6 waliingia kambini na wakaletwa. Ni mji wa Dodoma, lakini ng'ombe walisafirishwa. Mtu huyo alipoanza kusikia tu kwamba mkutano unakuja, basi ng'ombe walisafiri kutoka kule mbali kabisa, na asubuhi usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa ilichelewa kidogo, ng'ombe wakawa wameingia kambini. Walikuwa ni ng'ombe kadhaa, waliletwa na watu tofauti tofauti, lakini ng'ombe 6 walikuwa kambini. Sitasahau kambi la Dodoma Central, tulipokuwa pale mwaka wa 2020, wakamletea Bwana ukawa kama mlima mrefu. Wakaleta ngano, wakaleta mpunga, wakaleta mahindi, lakini sitasahau wale ng'ombe walioingia kambini wakisafirishwa kutoka Mbeya, wakaletwa mpaka kambini ili kuweza kumtolea Bwana. Ndugu zangu wapenzi, tunawalika watu wa Mbozi kusiwa na kizuizi chochote utakachosema, mimi nitakuwa na kizuizi hiki. Jipatie nafasi ya kutosha, kama Mungu alivyokupatia nafasi ya kutosha akakuaminia vitu hivyo. Na kwa hivyo tunavitaja hivi vitu vyote, fanyeni kadiri Mungu atakavyoona. Kama unauza mikanda, ninakukumbusha tu utamletea Mungu mikanda. Kama unauza viatu, utaleta viatu. Kama unauza suti, utamletea Mungu suti. Sitasahau mama mmoja kule Mbeya anayeuza suti, aliyeamua kuchagua kila aina ya suti, suti za wanawake, za wanaume, katika rika zote, kwa size zote, akachukua moja moja na akazileta mbele za Bwana. Na mara baada ya mkutano aliweza kushuhudia maajabu makubwa yale Mungu aliyoweza kumtendea. Huyu hakumchelewesha ili aweze kuthibitisha kwamba ahadi zake ni za kweli na za haki. Nisingeacha kumtamka mama mmoja wa kule Njombe. Mama wa kule Njombe, hebu mnimlete kisa hiki kidogo ninapojiandaa na hotuba. Mama huyu wa Njombe, yeye alikuwa na baba ambaye sio mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Mambo haya yalipotangazwa akaenda nyumbani. Na alipofika nyumbani akamketisha mume wake na akaanza kumwambia jinsi ambavyo kanisani tumewaambia kwamba Mungu anahitaji kutoka kwao sadaka za vitu ambavyo amewaaminia kwavyo. Yule baba aliposikia maneno hayo akaamua kuchukua kenta, akaenda katika maduka yake, akachukua vitu vya madukani, vitu vya ujenzi na duka la vitu vya vyakula, akaleta vyote. Wakati huo wa sadaka ulipokuwa karibia, tukashangaa kenta inakuja, tukadhani labda ni watu wamekodi ile kenta, na kwa hivyo wakaweka pamoja, kumbe vilikuwa ni vitu vya mtu mmoja. Ilipofika zamu ya kuleta, tukawachukua vijana kwenda kumsaidia mama, akawa anatoa machozi kwa furaha, anasema ninafurahi kwa sababu nimemletea Bwana sadaka zangu, na kwa hivyo nina hakika ya kwamba Bwana ataendelea kwa mlinzi katika maisha yangu. Ninaona Mungu akinikopesha tena miaka mingine kama alivyomkopesha Hezekia wa zamani, yeye alikamkopesha miaka 15. Ninaona sasa biashara yangu nimeiweka kwa mwenye biashara, na nina hakika ya kwamba Bwana atashikilia biashara zangu. Na hivyo ndugu zangu wapenzi, tutakapokuwa tumemaliza sasa watu wote, vikiwemo na vitu vya mashambani na vitu vinavyotoa katika mazizi, ndipo tutafanya yafuatayo. Tutawaita mjongee mbele za Bwana makundi matano. Kundi la kwanza litasimama mahali pake, litakuwa ni ile kundi lililotoa fedha. Tutawapa mahali pa kusimama peke yao, na wakati wa nyimbo za Kristo na vyombo taratibu vitakuwa vikiendelea kuvuma katika mkutano huu. Baada ya watu hao kutambulika katika mkutano wa Bwana, watakuja awamu ya pili, wale waliokuja na sadaka za vitu vya shughuli zao tofauti na kilimo na tofauti na vitu kutoka mazizini, nao watasimama mahali pao. Nao wakishasimama mahali pao, tutawaita watu wa kutoka mbele za Bwana kwa vitu vya kutoka mashambani
nao watasimama mahali pao. Na kundi la nne watakuwa ni wale ambao watakuja na vitu kutoa katika mazizi, nao watasimama mahali pao. Kumbuka ya kwamba kila utakachokuwa unakileta, karani wa kanisa ataandika jina lako, karani wa kanisa ataandika na kitu ulichokileta ambacho sio fedha. Kama ni kuku, na wewe utakuwa umeandika kama tulivyowaambia ya kwamba utaandika vizuri kwenye karatasi utakayoiweka ndani ya bahasha, vile vitu vilivyokuja navyo, na utapendekeza bei. Na ukishapendekeza bei utaiweka hiyo karatasi katika hii bahasha. Na kwa hivyo wakati unakuja, kabla hujashika mkono, unapomshika mkono wa mchungaji, unaushika namna hii, unadumbukiza bahasha yako, lakini na vitu vyako vilivyokuja navyo vikiwa pamoja nawe. Kama vitakuwa ni vingi, basi mchungaji atakuwa ameandaa watu 6 ama watu 12 katika mkutano huu, vijana watakao kuwa tayari kusaidia kusomba vitu ambavyo vitaletwa mbele za Bwana. Na kwa hivyo vitu vyenu vyote vitakuwa pamoja nanyi. Na baada ya hapo tutaita lile kundi la 4 na kundi la 5 litasimama mbele za Bwana. Kumbukeni sadaka tunayoisema ni sadaka ya shukrani ya makambi, ambayo ni sadaka ya utume, ambayo haitatumiwa kwa matumizi mengine. Hiyo ni sadaka ya utume. Lakini sadaka hiyo haizuii kuleta zaka ambayo ungetamani uilete, ama sadaka ile ya pamoja. Mara baada ya mambo hayo ndipo tutakapoingia katika ile makundi matano ya kuombea kama nilivyokwisha kutambulisha, na tutasimama kama nilivyokwisha kuyasema. Kundi la 5 litakuwa ni la wale walioleta vitu ambavyo ni zaidi ya awamu moja. Unajua kesho tutatimiza lile neno ambalo Musa alimwambia Farao. Unajua wakati Musa amewafuata wana wa Israeli, Mungu alipomwambia sasa ninakutuma kwa Farao, baada ya Musa kuandika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 50, akiwa amekaribia kabisa mlima wa Horeb, anamalizia kuandika ile sura ya 50, ndipo Mungu alipomtokea katika kijiti na akaonekana katika kile kichaka kilichokuwa kinaungua bila kuteketea. Na ndipo Mungu anamwambia, maana Musa alikuwa ameandika maneno haya aliyoyatamka Yusufu, ya kwamba bila shaka Mungu atawaijia ninyi, nanyi mtaipandisha mifupa yangu, mtaipeleka mpaka ile nchi ambayo Bwana aliahidi ya kwamba atatupatia sisi kama alivyoahidi baba zetu. Na kwa hivyo anapomaliza kuandika maneno hayo, anakumbuka ya kwamba kumbe Mungu atatuijia, kumbe mateso haya yatakoma ya watu wa Mungu walio katika nchi ya Misri. Na unajua Musa alikuwa ameandika na gafahamu siri iliyowafanya waende Misri, ya kwamba ni ndugu walichukiana. Yule kijana Yusufu alipoota ile ndoto, akaona kuna mganda mmoja amesimama na miganda 12 inamwangukia. Ndugu zake alipowaambia ile ndoto wakajaa uchungu, lakini akawaambia pia habari ya nyota na namna itakavyokuwa. Ndugu zake wakajaa uchungu. Musa anapoandika maneno hayo, anaona kumbe tuliuzwa kwa sababu ya utumwa wetu, kwa sababu ya kiburi chetu, lakini kwa sababu ya wivu wetu. Lakini alipokuwa naandika yale maneno ambayo Mungu anamwambia Yakobo, usiogope kushuka kwenda Misri, maana mimi nitakuwa pamoja nawe, ndipo Musa alipofikia hiyo sura ya 50, Mungu sasa anamtuma. Mnakumbuka wakati Musa anamwambia Farao, ebu rafiki yangu funua haya maneno kwa haraka, kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 24 na mstari wa 26. Kutoka sura ya 10 mstari wa 24 hadi mstari wa 26. Kesho tutaabudu na vitu vyetu. Kesho tutakuwa kambini na vitu vyetu. Mashamba yetu kesho yatakuwa kambini. Maduka yetu kesho yatakuwa kambini. Mazizi yetu kesho yatakuwa kambini. Ofisi zetu kesho zitakuwa kambini. Wakati waimbaji wa kwaya ya Kirumba mnaimba, mtakuwa mnashangana kuku hapa wanawika. Wakati kwaya ya Mbezi mnaimba, mtashangana kuku pia wanawika pamoja nanyi. Mitetea itakuwa kambini. Yawezekana mbuzi watakuwa kambini. Kesho shughuli zetu zote zitahamia kambini, kama ambavyo Musa alisema hatutakwenda bila watoto wetu na vitu vyetu, maana hatujui kile Mungu atakachokitaja kwetu ili tuweze kumwabudu kwacho. Hebu tusome maneno hayo. Tuyasome maneno hayo kwanza. Na wakati unajiandaa kuyasoma, yawezekana mpendwa mtazamaji na msikilizaji, yawezekana unatamani kushiriki katika ibada hii kama Kornelio wa zamani aliyekubali kumtolea Bwana hata akiwa katika nchi ya Yafa. Kesho tutakupatia namba ambayo utaweza kuitumia
ili kutoa mpesa yako ama tigo pesa yako ama airtel money yako ama halotel money yako itatangazwa hapa moja kwa moja na meneja wa kambi na pia itatangazwa na mchungaji wa mtaa. Na hiyo namba hiyo itakuwa inakuruhusu kuweza kutoa sadaka yako. Unajua kwa nini tunafanya mambo haya ndugu zangu wapenzi? Ninakumbuka tukiwa pale Buruka mwaka 2020 katika ibada kama hizi kukawa na mtu mmoja tunamaliza ibada hivi nikapigiwa simu moja kwa moja kutoka Marekani, kumbe watu wa Marekani walikuwa wakitufuatilia katika mikutano kama hii. Na ndio maana tunawaambia namba hiyo tunaomba itangazwe vizuri, maana Bwana na watu kule nje na ninyi mna watoto wenu wanahitaji kuabudu pamoja nanyi katika matoleo haya. Yawezekana wengine wako Mbeya, wengine wako Dar es Salaam hii lakini wako mbali, wengine wako Mwanza, wengine Bukoba, wengine Zanzibar, wengine yawezekana wako Pemba, wengine Tabora, wengine Kigoma, wanatamani washiriki ibada hii ya maombi atakayofanyika hapa katika siku ya kesho. Na kwa hivyo namba hii itatolewa vizuri kabisa ili iweze kuwafikia watu wote. Na utakapokuwa umekwisha kutuma sadaka yako, tunaomba utuandikie meseji ya jina lako vizuri kabisa, halafu tutakukatia risiti na risiti utatumiwa kwa njia ya WhatsApp. Na kwa hivyo tunaomba utumie namba ya WhatsApp, ututumie namba ya WhatsApp itakayotumika kuleta risiti yako. Na mara baada ibada hii tunategemea kufika siku ya Sabato bahasha zote zitakuwa zimekatiwa risiti na kurejeshwa kwa waumini wote waliotoa matoleo yao, na vitu vyenu vitaanza kuuzwa hiyo siku ya kesho. Tunawaalika wenyeji wa Dar es Salaam watakaotamani kununua vitu vilivyotolewa kama sadaka, mnakaribishwa wakati wa jioni, lakini mnakaribishwa pia katika sadaka ya siku ya kesho. Kwa hiyo kesho unaweza kuja na sadaka utakayomtolea Bwana, lakini pia ukaja na fedha utakayotumia kununua vitu vitakavyokuwa kambini. Yawezekana wengine wakaleta mahindi ya kuchoma, maana wanashughulika na mahindi ya kuchoma. Leta mahindi mabichi yatakayonunuliwa kambini, na Bwana ataendelea kuridhia kazi hiyo unayoifanya. Baada ya mambo hayo tutaingia katika maombi. Ndipo wazee wa kanisa sita, nasikia kuna masanduku mawili, na kwa hivyo wazee wa kanisa sita watashika hayo masanduku. Kila sanduku watakuwepo watu watatu, nasi tutasimama makundi matano. Kwa hivyo utakuja kugundua ya kwamba hakuna mtu yeyote atakayebaki ameketi katika mkutano huu. Saa kama hiyo kama utabaki umeketi, tutakuambia uchague mambo mawili, maana hatuwezi kuwa tofauti na hapo. Aidha tutakuambia uende nyumbani, maana saa ya ibada sasa uliyoijia imemalizika, ama tutakuambia uweze kuchagua kundi moja wapo utakaloweza kujiungamanisha nalo. Yawezekana utakuwa na sadaka, sisi hatuwezi kusema neno, maana wewe ndiye unayejua. Usije ukawa kama yule mwanamke wa Bariadi, yeye alikuja kama anataka aone kwanza watu hivi kwamba wataleta kweli. Unajua alikuwa anaelekea kujaribiwa kama Yuda wa zamani aliyedhani ya kwamba akimuuza Yesu Kristo atapata pesa na wokovu, akaishia kupata hasara ya nafsi yake. Unajua karibu tunaelekea kumaliza, roho wa Mungu akauchoma moto moyo wake. Tuliona mtu mama mmoja anakimbia haraka sana kutoka mkutanoni kama aliyepagawa, tukaona na timu ambia anapiga kelele na akaondoka moja kwa moja. Kumbe alikuwa na wahi nyumbani, akaenda kuchukua madebe matatu ya mahindi akayaleta kambini kabla tujafunga mkutano wa ibada ya maombi. Ninakutia moyo mcha Mungu, Mungu hataki utoe zaidi ya kile unachoweza kutoa. Mlete kwa kadiri atakavyotaja katika moyo wako. Na kwa hivyo mchana huu jioni hii tutasoma mafungu mawili. Tutasoma kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 24 hadi 26. Lakini kwa ajili ya mtu fulani kwa ibada ya matoleo ya kesho, tutasoma pia Kutoka sura 30 katika mstari ule wa 15. Tutaingia katika ibada ya leo ambayo tutatamani mwende mapema kidogo. Msomaji wetu karibu. Kutoka 10 mstari wa 24 neno la Mungu linasema, Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu na waende pamoja nanyi. Fungu la 25, Musa akasema,
ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama na wadhabihu na wasadaka za kuteketezwa ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Fungu la 26. Fungu la 26. Ana. Fungu la 26. Yes. Fungu la 26. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Kwa maana imempasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Musa akamwambia Farao, tutaenda na wake zetu na watoto wetu. Najua ni lazima Farao afike mahali ajue ya kwamba tunapoingia katika ibada ya kumtolea Mungu, hapo ndipo Mungu jicho lake linapotazama wakati wote. Na ndio maana hata kukombolewa kwetu, tumekombolewa kwa kutolewa sadaka. Sadaka imeukomboa huu ulimwengu. Yesu akuja kama mtu tu. Alipokubali kufanyika mwili, alifanyika mwili atakayestahili kuitwa sadaka. Ndio maana anatajwa na Yohana Mbatizaji ya kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Na kwa hivyo Yesu Kristo alikuja katika dunia hii kama mwanadamu, lakini anayestahili kuwa sadaka inayoweza kununua ulimwengu. Mwanadamu akanunuliwa tena, bei yake igapanda tena, agapewa nafasi nyingine tena ya kwamba anaweza kuishi milele. Ndio maana Musa anamwambia, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na wake zetu, na ng'ombe wetu wote, na kondoo wetu wote, na mbuzi wetu wote. Hebu ngoja niendelee kidogo. Na fedha zetu zote, na dhahabu zetu zote. Maana hatujui ya kwamba tutakapofika kule tunapoenda kumwabudu Mungu katika huo mlima wa Bwana, atakapotufikisha katika huo mlima wake mtakatifu, na ifike saa ya ibada ya kumtolea, akahitaji kwetu kondoo na sisi tumemwacha, akahitaji kwetu mahindi na sisi tumeyaacha, akahitaji kwetu fedha na sisi tumeziacha, akahitaji kwetu ng'ombe na sisi tumemwacha, akahitaji kwetu ukwato na sisi tumemwacha, tutamwambia nini Mungu ambaye anajua ya kwamba alitupatia mbuzi, alitupatia kondoo, alitupatia ng'ombe? Ndio maana napenda nikwambie jioni ya leo ya kwamba nenda utafakari vizuri. Sitamsahau yule mama pale Mwanza katika kambi la Nyasaka. Ni mama mmoja mjane, yeye aliachiwa ng'ombe na mume wake. Wakati mambo haya tumeyazungumza tukiwa na mkurugenzi wa idara ya wakili wa jimbo la South Nyanza, anaitwa Baraka Nchama, katika hilo kambi la Nyasaka, huyu mama alipozingatia, ninamuona akatuijia akasema, wachungaji, mimi nina ng'ombe mmoja tu, Mungu ndiye anayemtaja kwangu niweze kumleta sadaka. Ninaomba mnishauri wachungaji, nimlete huyo ng'ombe ama nisimlete? Tukamwambia, mama, wewe nenda kazungumze na Mungu wako, amekupatia usiku wote, nenda kazungumze naye. Kama sauti hiyo unayoisikia ndiyo hiyo sauti ya Mungu uliyozoea kumusikia, kama Ibrahimu alivyoisikia sauti ya Mungu ikimwambia katikati ya usiku ya kwamba mchukue mwanao mpendaye Isaka, uende naye mpaka mlima mmoja wapo nitakaokuambia, nenda ukamlete huyo ng'ombe, lakini kamuulize Mungu wako. Unajua siku ya matoleo tukamuona ng'ombe anaingia kambini. Jamani, simuseme amina. Oh, nikachukua simu yangu nikampiga yule ng'ombe, na huyo ng'ombe ninaye katika simu yangu. Na hivi karibuni tumeambiwa, jamani, zile sadaka zilizotolewa kama vitu, tunaomba tuweze kutoa taarifa yake. Division wametuomba, na sasa na mama huyo naye, angalia jina lake nalo litaenda division. Jamani, simuseme amina. Amen. Na kwa hivyo ndugu zangu wapenzi, unapoona majina ya watakatifu yaliandikwa ndani ya Biblia,
kwa sababu ya matendo yao waliyofanya. Na wao walijaribiwa kama sisi, na wao walikuwa na uwezo kushindwa kama sisi, na wao walivipenda hivyo vitu kama sisi, lakini walipotazama macho yao juu wakamwona naye vitaka ni zaidi ya mahitaji yao, ni zaidi ya ujenzi wao, ni zaidi ya idada ya watoto wao, wakavichukua hivyo walivyovipenda vitavyo Isaka, wakaenda kuviweka katika madabahu walizozijenga, na walikuwa tayari kuinua visu na kuchinja ili Mungu aipate sadaka aliyoitaka. Na kwa hivyo wapenzi, Musa akamwambia hatutaacha kitu, tutaenda na kondoo na mbuzi na kila kitu, hata ukwato hautabaki, kwa sababu hatujui. Napenda, nafurahia hili neno la Musa, ni neno la mtu mzima. Unajua watu wazima wanajua namna ya kupima vitu, wanajua vitu vinapimwa kuanzia kwenye nambari 1, wanajua vitu vinapimwa sio kuanzia kwenye mahitaji, vitu vinapimwa kuanzia kwa yale aliyofanya viwepo. Musa anasema ya kwamba hatutaacha hata ukwato, maana hatujui tukifika kule mlimani Mungu atatamani tumwabudu kwa nini. Na ndio maana mtu wa Mbezi, huwezi kujua kesho Mungu anataka kupime kwa lipi. Kama umeaminiwa duka, nenda kaangalia vizuri vitu vya dukani. Kama umeaminiwa mazao ya shambani, nenda kaangalia vizuri mazao ya mashambani. Kama umeaminiwa vyote, hebu fanya vile vile ulivyoaminiwa. Maana aliyepewa vingi kwacho watataka vingi. Kitabu cha Luka sura ya 12 kimetoa hiyo tahadhari. Waliompa vingi kwake pia watataka vingi. Na kwa hivyo aliye mwaminifu kwa vidogo huonekana pia kwa mwaminifu kwa vikubwa. Vema mtumwa mwema na mwaminifu, ambaye wewe ulionekana kwa mwaminifu kwa vidogo ili uhifadhiwe kuweza kuaminiwa vikubwa. Ndio maana Petro anamuuliza Yesu Kristo, sisi tumeacha vyote, tumeacha nyavu, tumeacha shughuli zetu, tutapata nini? Yesu akamwambia katika ile Luka sura ya 10 mstari wa 30, akamwambia kama sio Marko 10 mstari wa 30, akamwambia katika ulimwengu huu utapata nyumba, utapata mashamba, tena anamaliza anasema utapata mara 100 katika ulimwengu huu, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Na hivyo ndugu zangu wapenzi, tunawapeleka kwa yeye ambaye anao uzima wa milele. Na ndiko Musa ambako alikuwa anawapeleka wana wa Israeli. Ninaomba kwa huyo, nenda kautumie vizuri usiku wa leo, kama nilivyokuambia asubuhi ya kwamba yule Elisha Mtishbi, yule Elisha mtu wa Mungu, aliambiwa kwamba kesho muda kama huu vyakula vitakuwa tele kambini, hamtakuwa mnatafuta vyakula, vitauzwa kwa bei nafuu. Watu hawakuamini, maana walikuwa wanaangalia mazingira yanayowazunguka, wanaangalia washami wanaowazunguka. Lakini Mungu hafungwi na mazingira, Mungu hafungwi na washami. Hawakujua ya kwamba hao walio maadui ndio waliowaletea chakula. Kumbe Mungu alikuwa amewaleta maadui ili waweze kuwa chakula, waweze kuwa pia waleta vyakula, na farasi na ngamia na punda na silaha. Naomba nikwambie, huyo anayekwambia nipe ndiye huyo anayekuahidi ya kwamba atakurejeshea. Hebu funua na Kutoka sura ya 10 mstari wa 15. Sikilizeni neno hili kanisa, imani yetu inapaswa ikue kila siku. Kuna siku tutauhama huu ulimwengu na hatutahama na kitu. Kuna siku tutauacha huu ulimwengu lakini hatutaondoka na kitu. Na kwa hivyo yale ambayo unaweza kuyatanguliza mbele, yatanguliza mapema. Yale ambayo Mungu anayataja kwako, yatangulize mapema, maana yeye anajua. Na naomba niwaambie watu wa Mungu wa Mbezi, niwaambie mapema. Kuna watu wamegeuza dunia hii, wameamua kuwa wenyeji kwa dunia hii, lakini wakati mwenye dunia hii anaambia wenyeji wetu huko mbinguni. Unajua ni jambo la kushangaza sana ya kwamba tumeanza kugeuza wenyeji wetu. Pale ambapo Mungu anakuambia wewe ni mpitaji tu, hapo ndipo napotaka kuweka kila kitu. Hapo Mungu anapokuambia wewe unapita tu, hapo ndipo unapoweka akiba zako zote. Hapo Mungu anapokuambia wewe ni mgeni hapa, eti hapo ndipo unapotaka uweke kila kitu. Yeye aliyekuleta na kuambia wenyeji wako huko mbinguni,
Na anasema ya kwamba akiba yako ilipo ndipo na wewe utakapokuwa. Lakini unashangaa bado wapo watu katika ulimwengu wa leo wa imani hawajatambua mambo hayo. Kila jitihada yake anayofanya ni kuweka duniani, kila jitihada anayofanya ni kuweka duniani. Angechunguliwa katika akaunti ya mbinguni panaonekana ni peupe kabisa. Na naomba kabla sijahubiri leo nitoe na hiki kisa, mnivumilie kidogo. Mnivumilie kidogo. Kabla hatujasoma hilo fungu, hebu niseme kwanza hilo fungu kutoka 10:15. Lisikilizeni vizuri. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa waliofunika uso wote wa nchi, hata nchi iliingia giza. Kitabu cha Kutoka. Kutoka 10:15. Kutoka 10:15. Ndio hiyo ninayosoma. Angalia vizuri. Iko sawa? Hebu angalia vizuri. Kwa kuwa waliofunika uso wote. Ndio hii. Angalia tena vizuri, utusomee. Kutoka 10:15. Kutoka 30:15. Karibu. Neno la Bwana linasema, matajiri hawataleta zaidi, wala maskini hawataleta kilichopungua katika hiyo nusu shekeli watakapotoa hiyo sadaka ya Bwana ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu. Anasema matajiri hawataleta kilichozidi, wala masikini hawataleta kilichopungua. Yaani Mungu katika mambo haya anampima kila mtu kwa kadiri ya alivyompa. Yeye ana kipimo kinachompima kila mtu na anaweza kumpima kila mtu. Aliyepewa vingi watataka kwake vingi. Na kwa sababu hiyo ninaendelea kuwatia moyo wacha watu wa Mungu ya kwamba kadri inavyowezekana ukalitafakari jambo hili. Hebu naomba niwaletee habari moja ya mtu mmoja tu kwa dakika hii. Mnamkumbuka yule kijana anayeitwa tajiri? Watu wengi hawatambui kwa nini Yesu alimwambia nenda ukauze vyote ulivyo navyo. Naomba nikukumbushe mambo yalivyokuwa. Unajua yule kijana tajiri alienda kwa Yesu Kristo anakimbia. Alikuwa tofauti kidogo na Zakayo. Zakayo alisema nataka kumuona Yesu ni wa namna gani. Yesu ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo yeye alikuwa anaenda kwa Yesu kama kwa mtu tu. Lakini huyo kijana tajiri alienda kwa Yesu akijua kabisa ni Bwana. Ndio maana alipiga magoti, ndio maana alikimbia, ndio maana alimwambia mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kuulithi uzima wa milele. Alimfahamu huyu ni nani, aliujua ubwana wake. Hebu angalia Yesu anavyomjibu. Yesu akamwambia, umeuliza swali la maana ambalo ningetamani liulizwe na kila mtu katika dunia hii. Umeuliza swali la maana ambalo ndilo kusudi la mimi kuziacha mbingu na kuja duniani. Nimekuja kutoa majibu ya swali hili kwa wale wote wanaomtafuta Bwana. Ndipo akamwambia kijana, naomba unipatie muda kidogo. Yesu akaingia kwenye akaunti ya yule kijana, akaunti ya duniani. Akajumulisha magari yake yote aliyokuwa nayo. Akajumulisha mashamba yote aliyokuwa nayo. Akajumulisha gesti zote alizokuwa nazo. Akajumulisha na fedha zote alizokuwa nazo akaunti. Unajua Yesu anaweza kaisoma akaunti yako hata kabla hujampatia hiyo akaunti. Yesu anaweza kahesabu hata mashamba yako hata kabla hujampatia hayo mashamba. Yeye anaweza kahesabu hata idadi ya nywele zilizo kichwani mwetu hata kabla wewe mwenyewe hujaanza kuzihesabu. Alizihesabu hata kabla hazijaota. Na ndio maana Samson aliambiwa usinyolewe hata unywele mmoja, maana katika huo unywele nimeweka akiba ya maarifa yangu. Na kwa hivyo akajumlisha akaunti zote za yule kijana. Naomba nifanye kwa mfano. Akaona yule kijana alikuwa na miliki dinari milioni 20. Kijana ameuliza nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele. Alipomaliza kujumlisha asseti zote alizonazo na zile kashi zote alizokuwa nazo, akapata milioni 20. Akamgeukia kijana akasema, akamuuliza umeuliza swali gani? Kijana akasema, nimeuliza nikisema nifanye nini mimi ili niweze kurithi uzima wa milele. Yesu akamwambia, umeuliza swali la maana, na ninaomba nikutafutie majibu yenye maana. Maana watu wa maana hupewa majibu yenye maana.
Watu wanaotafuta vitu vya maana hupewa vitu vya maana. Alipomaliza kujumlisha aseti zake zote na vyote alivyokuwa navyo, akaona ni milioni 20. Akaenda sasa kwenye akaunti ya huyo kijana wa mbinguni. Akaivuta akaunti ya mbinguni, akaivuta. Akaanza kuangalia, ule mwaka alitakiwa atoe 10,000. Ule mwaka alitakiwa atoe dinari 200. Ule mwaka alitakiwa atoe hivi. Ule mwaka alitakiwa atoe hivi. Akazivuta zote zilizomhusu yule kijana, maana ameuliza nifanye nini. Akavuta zote, na alikuwa kijana tajiri, na mahali pengine ametajwa kijana mtawala. Yani utajiri wake ulimuingiza mpaka kwenye nafasi ya kuwa mshindani, na kwa namna hiyo ningeweza kusema hata ningempa cheo, nikasema yawezekana alikuwa bilionea number 1, kijana mtawala. Alipovuta akaunti ya mbinguni, akakuta nayo inadaiwa dinari milioni 20. Akarudi akaangalia ile akaunti ya asset zake ina dinari milioni 20. Akaja akaangalia akaunti ya mbinguni nacho kidai inadai milioni 20. Akamwambia kijana, naomba nilete majibu ya maswali yako. Wewe unamiliki thamani ya vitu vyako vyote ulivyo navyo ni dinari milioni 20. Njoo uone kidogo kijana, njoo uone. Akavutiwa ile akaunti, akavutiwa akaunti ya mbinguni. Ikavutwa. Anaona magepu. Na pengine anapotoa, anatoa kidogo, anatoa kama anajaribisha. Akagundulika nadaiwa milioni 20 dinari sawa na kiwango anachomiliki. Yesu akamwambia, nenda ukauze vyote ulivyo navyo, wapatie maskini. Harakisha, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Biblia inaniambia yule kijana hakurudi tena mpaka leo, na hatujui alienda wapi. Na ukiona unatoka hivyo mbele za Bwana wako, ujue hauwezi kuwa sawa. Nendeni mkamuulize Yuda. Alipomaliza kumuuza Yesu tu namna hii, alipogundua ya kwamba Yesu hauziki, akazirudisha zile fedha, wanajaribu kuzikatakata, akagundua hata hawezi kuzinunulia hata bigiji, hawezi kuzinunulia hata andazi. Akazitupa zote mbele ya lile behewa la kuhani Kayafa. Akakimbia haraka sana, akaenda kwenye mtu mmoja ambao inawezekana nikautaja leo. Akaenda kwenye ule mti, akajifunga mwenyewe na maisha yakakomea pale. Ninapomtazama yule kijana aliyeondoka namna hiyo mbele za Bwana wake, huwezi kuondoka namna hiyo mbele za Bwana wako na ukaenda kuendesha maduka. Huwezi kuondoka namna hiyo mbele ya Bwana yako ukaenda kuendesha nyumba za kupanga. Huwezi kuondoka hivyo mbele ya Bwana wako. Ninamuona yule kijana maisha yake yalikuwa ni maisha ya huzuni. Ninamuona yule kijana maisha yake yalikatika kama yule kijana tajiri anayesemwa katika kisa cha Lazaro na yule kijana tajiri. Na watia moyo watu wa Mbezi, siku inayokuja mbele yetu ni siku njema, ni siku iliyotakata kwa ajili yenu. Ninaomba usifanye kuwa siku ya kujaribiwa na kushindwa. Somo la leo, nina nalia nigusa. Hebu msimame kidogo. Dakika 5 mnaondoka. Dakika 5. Msimame kidogo. Somo linasema simame kidogo, mjinyoshe kidogo. Simame kidogo. Wale mnaweza kusimama, msimame kidogo. Alafu mkae. Ni nani aliyenigusa? Fungu la maandiko matakatifu tuliolisoma, na niwashukuru waimbaji kwa jinsi mlivyo utafasiri ujumbe wa leo. Fungu tuliolisoma katika ule mstari wa 31 wa kitabu cha Marko unasema hivi: wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona
makutano. Msomaji wangu namba usome msali ule wa 31. Neno la Bwana linasema, wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyo kusonga songa, nawe wasema ni nani aliye kugusa? Niliwaambia asubuhi kuna mahali fulani wanafunzi walikuwa napishana uelewa. Yesu anasema ni nani aliye nigusa? Wanafunzi wanamuuliza Yesu, wanamwambia wawaona mkutano wanavyo kuzonga zonga. Unajua Yesu hajasema ni nani aliye nizonga. Yesu anajua maana ya kuzongwa na anajua maana ya kuguswa. Yesu anajua. Ningetamani niwe na muda niliseme neno hili, naomba nikimbie haraka. Yesu anasema kuna mtu amenigusa. Ninapenda sana ile lugha ya Biblia inavyosema. Ni kama mtu anayesema hivi, kuna mtu amegusa nguvu yangu. Kuna mtu amegusa utambulisho wangu. Kuna mtu amegusa nafsi yangu. Ni nani amenigusa? Ni nani ameniingilia? Mbona naona kama nimeingiliwa? Mbona ninaona duara langu limeingiliwa? Mbona ninaona kana kwamba kuna mtu ameniingilia? Ni nani aliyenigusa? Unajua ndugu zangu wapendwa, tutakapoanza kuyafanya yale ambayo Mungu anayapenda, tutaanza kuyagusa, tutaanza kugusa maisha ya Yesu Kristo, tutaanza kugusa nguvu za Yesu Kristo, tutaanza kugusa mahali sahihi ambapo kimugusa Yesu Kristo, hata yeye anajua ya kwamba kuna jambo ambalo lazima litoke kwako na lije kwako. Kuna jambo ambalo ukishamgusa Yesu Kristo ni lazima litoke kama mshale, ni lazima litoke kama baruti, ni lazima litoke kama mkuki, lije kwako. Na ndio maana Yesu anasema, unajua hararamiki ni kama mefurahi. Angetamani watu wote waweze kumugusa kama mwanamke huyu anauliza ni nani aliyenigusa. Unajua huyu mwanamke sio ninayetaka kuzungumza jioni ya leo. Nataka kuzungumza mtu fulani katika jioni hii ya leo, lakini namtanguliza huyu mwanamke. Unajua huyu mwanamke Biblia imemweleza mengi na amehubiriwa sana, naomba niseme maneno haya. Huyu mwanamke alikuwa na ugonjwa mbaya sana. Ugonjwa ambao alitibiwa katika zahanati ya kijiji ikashindikana. Ugonjwa ambao akapelekwa zahanati labda ya kata ikashindikana. Unajua mwanzoni ilikuwa tu hivi. Alishangaa tu damu zinatoka. Na katika damu zile kutoka akagundua ya kwamba hazitoki katika ule mfumo wa kawaida. Ni kama kuna mfereji mwingine umefunguliwa katika mwili wake. Unajua akaenda hospitali, akakutana na daktari mmoja, akamweleza akasema, daktari, nina tatizo hili. Yawezekana alikuwa ni daktari wa kike, lakini pale zahanati yawezekana alikuwa ni wa kiume. Akamweleza lile tatizo, yule daktari akasema hamna shida, nitakupatia dawa. Ninamuona akamwandikia dozi ya Panado. Akamwambia nenda ukale hii, kunywa mara moja, kunywa mbili mara tatu. Na baada ya kumaliza njoo tuone kama itakuwa imesimama. Yule binti akaondoka, yule mama akaenda kunywa ile dozi. Ile dozi ikamalizika. Hakusikia nafuu. Akarudi tena kwa daktari. Daktari akabadilisha dozi, akampa dozi nyingine. Akamwandikia yawezekana ilikuwa ni moja mara moja. Kwa hiyo kidonge kimoja kwa kila siku. Akasema hivi vidonge vitakusaidia, maana hivi vidonge vina madini ambayo ikienda kuchanganyikana ndani ya mwili wako inarudisha ile hali iliyokuwepo. Na kwa hivyo itumie ukiwezekana, uwe unainywa baada ya kula chakula. Hakikisha unakula vizuri kabisa. Yule mama ninamuona anaongeza na lishe yake ili aweze kupona. Akaanza kuila ile dose, akaitumia ile dose ikamalizika. Lakini hakuona nafuu, akaenda tena kwa daktari. Akamwambia daktari, hali yangu haijapata nafuu bado. Ninaomba unisaidie. Daktari akamwangalia akasema, basi nitakurifaa, utaenda katika hospitali. Utaenda kuna hospitali moja iko hapo Galilaya,
ni hospitali nzuri, na kuandikia na kulifa uende hapa Galilaya, hapa wilayani, ukaweze kupata hiyo hiyo tiba. Ninaona binti anaondoka, anapanda gari linalompeleka Galilaya. Akaenda Galilaya, akakutana na daktari, akatoa vielelezo vyake vya awali na jinsi alivyowahi kutibiwa. Akasema ugonjwa wako umefikia mwisho. Huu ugonjwa aliwahi kupata mwanamke mwingine kama wewe, lakini tulipompatia dozi aliweza kupona saa ile ile. Ninaona anaandikiwa dozi. Anapoandikiwa dozi anaichukua. Ninamwona binti anaondoka, anaenda kuitumia ile dozi. Paka ile dozi inamalizika, lakini hali yake inaendelea kuwa mbaya. Sikiliza nikwambie mpendwa, mwili ulionao ni mashine ambayo ikiamua kuharibika hakuna atakayeiweza. Hata kama amesomea India hakuna atakayeiweza. Hata kama amesomea China hakuna atakayeiweza. Hata kama amesomea Urusi hakuna atakayeiweza. Yeye aliyeitengeneza tangu mwanzo wa kuumba kwake ndiye anayeweza kuitengeneza. Yule binti unajua hakuweza kupata nafuu. Ninaona karudi kwa daktari tena. Ninaona kaeleza maelezo yake, kabadilishiwa dozi. Na ile dozi kabadilika, akasema sasa hii nadhani ni funga kazi. Mpaka yule daktari kaitamka hii ni funga kazi. Ninaona yule binti anaichukua, anaenda nyumbani. Anapoenda nyumbani ameanza na kudhoofika. Alikuwa ni binti mwenye afya, afya imedhoofika. Alikuwa ni binti mwenye furaha, furaha imekwisha. Yawezekana alikuwa ameolewa na yule mume wake. Alipoona hali nazili kubadilika, na kama hakuwa mwaminifu akaanza kuwa na mahusiano na wanawake wengine. Unajua tabu inapompata mwanamke, kuna baadhi ya wanaume wanadhani hiyo itakuwa ni tabu yake, wanaanza kugeuka, wanageuka upande wa pili. Ninamuona huyu mama hahatarishi tu afya yake, lakini naona hata hatari ya ndoa yake inakuja. Akaanza kuitumia tena. Na unajua huu ni mwaka wa tatu sasa. Mwaka wa tatu naona unakwenda, hajapata nafuu. Anamaliza ile dozi, hajapata nafuu. Ninaona tena naenda kwa daktari. Anapoenda kwa daktari, daktari anamwambia sasa nitakulifaa. Nitakulifaa katika hospitali ya mkoa. Unajua anakuwa referred na anakwenda mkoani. Madaktari nao wanafanya shughuli yao. Anapewa zile dawa ambazo ni za juu kidogo zinazopatikana mkoani. Ninamuona binti anaanza kuchangamuka. Ya maana alikutana na daktari ambaye anaonekana na jali. Daktari mcheshi anayemwambia pole sana binti, Mungu akusaidie. Ninaona Mungu anaanza kutajwa na binti moyo wake unaanza kuchangamuka. Ninaona anachukua dozi. Anapochukua ile dozi anaitumia, lakini hakupata nafuu. Anaenda tena, anapewa dozi nyingine, hakupata nafuu. Naomba niwaambie, paka kamaliza madaktari wote. Madaktari wote aliokuwa nafahamika wakamalizika wote. Biblia inaniambia kama alikuwa na nyumba akauza na nyumba. Sikilizeni wana makambi, hakuna kilicho badala ya maisha. Sikilizeni niwaambie, hakuna kilicho badala ya afya. Ninamuona yule mama mwanzo akauza, akauza labda alikuwa na pikipiki, yawezekana alikuwa sio pikipiki, ninahitaji kama punda, akauza punda, akatibiwa ile fedha ikaisha. Ninamuona yule binti hali na ilikuwa mbaya, hakuna kilicho badala ya maisha. Ninamuona alikuwa na kiwanja labda katika mji wa Yerusalemu, upande wa kuelekea kile kisima cha Bethesda, nacho anatuuza. Anatumia hiyo pesa wala sio kwa kula chakula, anatumia hiyo pesa kwa ajili ya matibabu. Ile pesa inamalizika na hali yake haikuwa na mabadiliko. Damu inatoka, unafikiri ni kana kwamba ni mtu umefunguliwa. Unajua hali yake ikazidi kuwa mbaya, akazidi kudhoofika. Hata baadhi ya watu ambao walikuwa wanalala naye wakaanza kumkwepa. Marafiki nao wakaanza kumkwepa. Majirani nao wakaanza kumkwepa. Kama alikuwa na mme, yule mme naye akasema sasa nadhani imetosha. Si ajabu hata alimwambia sasa unaweza kurudi nyumbani kwenu. Ninamuona huyo binti hapotezi tu kitu kimoja, anapoteza na marafiki, anapoteza na ndugu, anapoteza na mme. Ninamuona sasa huyo binti hana tumaini tena. Anajaribisha mara ya mwisho. Yawezekana ingelikuwa leo angeliweza kuwa rifadi katika hospitali ya Bugando.
anakwalified kwenda Bugando, anakwalified kwenda KCMC, anakwalified kwenda hospitali ya Muhimbili, anakwenda Muhimbili. Ninamwona anauza hata nyumba yake. Nimewaambia ndugu zangu wapendwa, hakuna kilicho badala. Yesu alikuja na maisha, alikuja na maisha yote, alikuja na bios, alikuja na bios, lakini pia alikuja na zoe, alikuja na maisha. Yesu alikuja na maisha yanayotosha kwa maisha haya. Katika ulimwengu huu mtalipa mara mia kitu ambacho kimekamilika, mtalipa mara mia. Na katika ulimwengu ujao maisha ya umilele. Yesu alikuja na vyote, tumeshalipiwa bei. Alitoa maisha ili tupate maisha, alitoa maisha ili tuweze kuishi, alitoa maisha ili tuishi milele. Alikubali kuwa sadaka ili sisi tununulike, alikubali kutoa sadaka ili sisi tuwe na thamani. Na hivyo ninapotazama jioni ya leo, Yesu Kristo anataka wale marafiki wanaokubali ya kwamba yeye alikuwa ni kafara, wanaokubali ya kwamba yeye alikuwa ni zawadi iliyoshuka kutoka mbinguni. Mungu alitoa ile zawadi iliyokuwa bora ya zawadi zote ambazo angeza. Kwa juu yetu iweze kuwa canceled, iweze kukatwa. Ilikuwa ni lazima ikatwe na yeye aliye mtakatifu, aliyefanywa kuwa laana. Hebu naomba nikupe uzoefu kidogo. Mnamfahamu Daudi alipokuwa amewahesabu wana wa Israeli na Mungu akachukizwa nao? Maana Daudi alikuwa amesahau ya kwamba Mungu aliyempigania akamshindia yule Goliati siku ile alipokuwa hana mkuki, ndiye Mungu yule yule aliyekuwa anatawala hata wakati Daudi alipokuwa ni mfalme. Unajua Daudi akaanza kutafuta nguvu za kibinadamu, akataka kujifananisha na wafalme wa dunia hii, ambao wafalme wa dunia hii hujipima kwa idadi ya watu wanaowafuata. Akamwambia yule akida wake, yule mkuu wa majeshi wake Yoashi, akamwambia sio Yoashi, akamwambia yule mkuu wa majeshi wake, akamwambia kanihesabie majeshi yote kuanzia Dani mpaka Berisheba. Yule mtumishi akamwambia si jema mfalme tende jambo hili, akamwambia wahesabu. Unajua kuna wakati mwingine Mungu akitaka, akiona unataka kutafuta nguvu binafsi, akishaona unataka kutafuta nguvu binafsi, yeye anajua mahali pa kutegua, kama alivyoweza kujua mahali pa kuweka muimo ili mtu fulani aweze kusimama, yeye anajua kadhalika mahali pa kutegua. Nenda kamuuliza Yona, alipokuwa amemaliza kuhubiri injili katika mji wa Ninawi, Mungu akamchipushia kivuli kizuri kilichokuwa kama feni kutoka katika ikulu ya mfalme fulani, akaenda kanemeka nayo, lakini ndani ya muda mfupi ilikatwa na kile kifeni kikaanza kukauka. Na ndiyo maana ndugu zangu wapenzi, Mungu alipoona Daudi amefanya hili kosa, nataka nikulete kwa swali la Yesu na amenigusa. Mungu akamwambia chagua mambo matatu. Uwe na njaa katika nchi. Uwe na vita katika nchi. Uwe na tauni katika nchi. Na yote ilikuwa ni tatu, tatu, tatu. Daudi alipoangalia hivi akasema ni vema kuangukia katika mikono ya Bwana. Alipoyatamka tu hayo maneno, yule malaika aliyepita katika nchi ya Misri na kuwaua wazaliwa wa kwanza wote wa nchi ya Misri akatumwa. Akinua upanga tu namna hii, wote walioko upande huo, wote tauni inawara, wote wanalala kama kuku waliougua kideri. Na kawa anakuja. Alipofika kwenye uwanja wa Arauna, nataka nikuonyeshe maana ya sadaka na kwa nini Yesu analalamika ya kwamba kuna mtu amenigusa. Alipofika kwenye uwanja wa Arauna, ule uwanja ulionunuliwa na Daudi kwa yule mtu ambaye
alikubali kumpatia Daudi bure, lakini Daudi akasema ya kwamba sitaweza kuchukua kitu hiki bure ambacho katika hicho nataka tumtolee Bwana mahali tutakapojenga nyumba yake. Na kwa hivyo Daudi akamuinua Bwana katika uwanja huo. Alipofika kwenye uwanja ule, anainua upanga namna hii, macho yake yakakutana na ile tukio la zamani alilolifanya mtumishi wa Mungu Ibrahimu aliposimama kwenye kilima kimoja wapo katika mlima huo, mlima wa Moria, akiwa amemlaza Isaka. Alipoinua upanga namna hii ili kuweza kumtoa sadaka Isaka, na yule malaika alipoiona hilo tukio la zamani kama alionayo sasa, akashusha upanga wake chini, na kwa hivyo upanga wa kuua ukawa canceled na upanga aliyoinua Ibrahimu alipokuwa anamtoa Isaka kuwa sadaka. Sadaka inaweza kukanseli mambo mengi. Na kwa hivyo nataka nikurudishe sasa napomaliza. Alipokuwa rifadi huyu binti akauza kila kitu na vitu vyote vikamalizika. Wakaanza kumwambia mganga mmoja mmoja. Yuko mganga anapatikana Johannesburg. Ninaona huyu binti anakwenda Johannesburg. Ama naweza kuagiza huyo mganga aweze kuja mpaka mahali alipokuwa. Lakini anafanya uganga wote na kadi anavyoweza, lakini igashindikana. Wanamwambia kuna mganga mwingine anapatikana katika mji ule wa London. Ninaona anaagizwa mganga kutoka kule London, anakuja anafanya matibabu lakini igashindikana. Ninaona anaagizwa mganga mwingine, yawezekana alikuwa angetoka katika mji ule wa New York. Ninaona anaagizwa mganga kutoka New York Marekani, anakuja anafanya uganga wake wote, wote wakashindwa. Biblia inasema mstari wa 25 kitabu cha Marko mpaka 27. Sikilizeni kanisa, sikilizeni muone huyu Mungu alivyo na huruma. Mungu hahitaji kitu kutoka kwetu, sisi ni watoto wake. Anajua hatuna uwezo, anajua hatuna uwezo, anajua tuko kwenye ulimwengu wa matatizo, anajua kutoka kwenye ulimwengu wa magonjwa, anajua tuko kwenye ulimwengu wa shindano, anajua vita ni vikali, lakini hata hivyo hataki tupoteze kabisa ile sura yake. Tuliumbwa kwa sura yake, tuliumbwa kwa mfano wake, anataka idumisha hiyo sura. Na ndio maana wakati mwingine anatuletea hukumu, na ndio maana wakati mwingine anasema mwanangu nipe ili adumisha ile sura. Na kadri anapoidumisha hiyo sura, kwa sababu maisha nayo hayajakamilika bado, ikiwa tutarara tuweze kulala tukiwa katika lile tumaini kuu, ambalo katika hilo Yesu atakapokuja mara ya pili na kutoa wito tena, kama alivyotoa wito kakiwa katika maisha yake ya huduma na watu akamfuata, kama alivyotoa wito akiwa pale msalabani na akatoa ombi la mwisho angesema uwasamehe maana hawajui walifanyaro, kama tutasikia huo wito, kama ule wito aliofanya siku ile ya mwisho sikukuu ya vibanda, akasema yeye aliye na kiu aje anywe maji bure na maji ya mito yatachipua kutoka ndani yake. Kama alivyotoa wito, ndivyo atakavyotoa wito tena, ili wale waliolala katika Kristo wakiwa wamedumisha ile sura yake, atakaposema inukeni ninyi mlalao katika mavumbi ya nchi, tuweze kuamuka. Naomba usome. Neno la Bwana linasema. Naomba usome. Mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu kwa muda wa miaka 12 na kuteswa na mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. 27. Aliposikia habari za Yesu. Sikiliza, sikiliza. Aliposikia habari za Yesu. Imetosha. Aliposikia. Aliposikia. Huyu mama angelikuwepo leo, mnafikiri kesho angeleta nini? Huyu mama angelikuwa ni mshiriki wa hili kanisa, mnafikiri kesho angeleta nini? Aliyegharimia vyote kisimufae kitu. Na Biblia inasema hali yake ikazidi kuwa mbaya mno. Kesho angelikuwepo na anamiliki duka katika mji wa Kariakoo, mnafikiri kesho angeleta nini? Ndio maana Mariam yule wa zamani, Yesu aliyemsaidia siku ile anataka kupigwa mawe,
Siku ile wanaume wamemlaza chini wanasema Yesu kwa torati ya Musa mtu anapaswa pigwe mawe mpaka afe, wewe unasemaje? Na watu wana mawe, na watu wameshika magombo. Na mama na wewe seka hapa anasubiri tu mawe yashuke. Maana Yesu hawezi kupingana na Musa, yeye ndiye aliyemtuma Musa na ndiye aliyemwambia andika hayo. Hawezi kusimama kinyume chake. Lakini hawezi kukubaliana na hayo wanayosema. Sikiliza, wanaelekea kusema kama wanasema ya Musa, lakini sio, hawatai kutenda vile Musa alivyokuwa na principle ya kufanya mambo. Akasema sawa, kwa sababu mmesema Musa, mimi sina shida na Musa. Akasema basi ambaye ametathmini kabisa kwamba yuko sawa sawa awe wa kwanza kupiga. Hapa tunatafuta wa kwanza, atakayejitathmini wa kwanza kabisa achukue mawe apige. Mimi sina shida na Musa. Hamwezi kutugombanisha na Musa. Musa sijawahi kugombana naye. Musa nimetembea naye. Alikuwa mtumishi mwaminifu katika hema yangu. Nilimtoa, najua nilikomtoa. Alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alikataa utajiri wote wa Misri. Alikataa kuwa Farao mtazamiwa. Alikubali kwenda kuteseka na wana wa Israeli. Ninamfahamu Musa. Huyo Musa aliniandika habari zangu mimi. Ndiye niliyemtuma kutoka mlima wa Herobu. Hatuwezi kugombana na Musa, lakini yule wa kwanza anayeona ya kwamba hana dhambi achukue mawe apige. Alafu Yesu akaenda pembeni akaanza kuandika majina ya kila mtu. Simioni, ulilala na huyo mwanamke siku ya Alhamisi na alikuwa ni katika mji wa Yeriko. Ulimpatia dinari 100 na ulilala naye kwenye guest moja inayoitwa Silaomu na ilikuwa ni saa 5 za mchana. Wakati mke wako ameenda sokoni kununua chakula cha mchana. Anakuja mwingine tena. Anaandika jina. Yuda. Ulilala na huyu mwanamke baada tu ya jua kuzama siku ya Sabato. Na ulimchukua ukaenda kulala naye kwenye ile guest imeandikwa Yehova ile. Na siku hiyo ulinunua chipsi, mlikula chipsi na soda. Chipsi na juisi. Na mlilala kwenye chumba namba 4A. Na mlitoka saa 4 mchana. Hawa wakaanza kujiuliza, hivi anaandika nini? Siyaseme tu. Wewe wasemaje Yesu, wasemaje? Wakaanza sasa kumsogelea ili wamuulize vizuri, wasemaje? Maana hata wasikii sasa, wasemaje? Walipoanza kusogea hapa wanakuta jina tu, jina limeandikwa mpaka siku ya Alhamisi na walivyolala kwenye ile guest na kampatia dinari ngapi. Anarudi tunasema jamani tutaonana kesho, ngoja ni wahiwai kidogo. Wakamalizika wote. Yesu akatulia akamuuliza, wewe mwanamke, mama amejaa machozi, maana anajua ndio mwisho wa maisha yake. Mama amegaragara amechafuka. Akasema wewe mwanamke, kakaitika be, inuka, wako wapi wale washtaki wako? Wako wapi waliokuleta hapa mahakamani? Maana walitaka kunifanya mimi hakimu wa mahakama ya mambo haya. Wako wapi? Kabinti kanainuka hivi. Mwanzo nikakatazama kamekaa, hakaoni mtu, ila kakao kama kana vivuli, maana kanakumbuka wakati kanafumba macho, kanakumbuka walipokuwa wamesimama. Akaanza kusimama, akaangalia kila kona, Yesu ametulia tu. Akatazama kila kona, akajiridhisha kabisa kabisa kabisa, akatazama kila kona, naona tu ni wapitaji wengine. Akatazama tu, sijui. Yesu akamwambia, na mimi sikuhukumu, enenda usitende dhambi tena. Mariamu alipoachiwa hivyo, ndio maana siku ile analeta kibweta cha marehemu. Hata kama wote wangemkataza, hata kama Simeoni angekataa usiingie ndani ya nyumba yangu, hata kama Yuda angelisema hiyo marehemu yenye kuuza karibu dinari 300 usitoe, Mariamu anajua Yesu alichomtendea. Mariamu anajua Yesu ni nani kwake. Mariamu anajua Yesu alimtoa wapi. Alikuwa tayari kumimina kibweta cha marehemu cha dinari 300 miguuni mwa Yesu. Maana alijua alikomtoa. Amen. Mama kama huyu angelikuwepo kesho angeleta nini? Angeleta ni chana wa leo kama sio usiku huu.
Naomba msimame. Angeleta ni ina nalia nigusa. Ina nalia nigusa. Petro anasema watu wote wanakuzonga. Ni nani aliyenigusa? Ndugu zangu wapendwa, jioni hii ni ya maana sana kwetu. Mtaenda nyumbani. Siku ya kesho sisi hatutakuwa na neno isipokuwa hotuba tu. Hatupendi kuwashawishi. Tunatamani Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu wote. Nenda nyumbani, ifanye jambo hili kwa imani. Tutaenda kuomba. Inawezekana katika maisha yaliyopita umekosana na mtu fulani, hukumtendea vyema ama yeye hakukutendea vyema. Yakate hayo maisha. Yakate hayo maisha. Anza sura mpya ya maisha. Bila kujali alikufanyia nini. Yusufu aliyaweza. Alipokutana na ndugu zake akasema, kama Mungu ametutunza tena mpaka mwaka huu tumekutana. Mliniuza miaka karibu 22 iliyopita, tumekutana. Tangu nikuwa na miaka 17. Na sasa mmekuja katika nchi hii ikiwa na miaka 39. Mungu ametukutanisha miaka 22 yote ametulinda. Tusiyakumbuke yale ya zamani. Ni Mungu aliyatengeneza kwa namna moja au nyingine. Na wewe, naomba tunapoenda kuomba, fanya counseling. Kama kuna mtu ulikuwa umetrafiana, naweza tukarusha ka message ukasema mimi yameisha. Ukiona lolote kwangu linalo kuletea kikwazo, ni vile tu bado naishi katika mwili. Lakini kwa mdomo wangu na dhamiri yangu nimeamua jambo hilo liishe. Maliza mambo yako. Kama umekosana na mama mkwe, huyo ni mama yako. Alikuzalia mme. Kama umekosana na baba mkwe, huyo ni baba yako. Alikuzalia mme. Alikuzalia mke. Alikuzalia mke. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Mchungaji. Mchungaji. Naomba uje. Wachungaji, naomba mje. Wachungaji wote tumje. Hatutaomba wote. Tutasali tu sala ya baba yetu. Ni nani amenigusa? Hakuna kitu kinachomfurahisha Yesu na kinachomgusa kama kumsamehe aliyekukosea. Hicho kitu kinamgusa. Hakuna kitu kinachomgusa Yesu Kristo kama kumuona mtoto wake anatoa sadaka, sadaka njema. Hicho kitu kinamgusa. Tutataka tumguse. Tutaenda kuomba. Ili hata hayo yaliyo ndani yetu yasiyofaa aone atakapoyategulia. Maana yana uwezo. Magonjwa mengine hata sio magonjwa. Yapo tu, yapo tu. Kama tabia ambavyo inaweza kuwepo tu. Yeye anajua kilicho bora kwa ajili yetu. Tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba. Tufumbe macho tuombe. Mwenyezi Mungu, baba yetu na mfalme wetu, ni kweli tuna Mungu mwenye huruma. Ni kweli tuna Mungu anayejali. Ni kweli tuna Mungu anayesamehe.
ni kweli kabisa tuna Mungu anayeponya. Ni kweli kabisa tuna Mungu anayebariki. Ni kweli tuna Mungu anayefurahi, asiyeshika hasira yake upesi, bali rehema, neema na fadhili ndizo anazofurahia anapowaona watoto wake. Baba, tumesimama tena. Baba yetu, tunalitia jina lako. Wewe si Mungu uliye mbali. Wewe ni Mungu uliye katikati ya watu wako. Ukija kwetu katika Yesu Kristo aliitwa Emmanuel, ambaye ni wewe Mungu pamoja nasi. Hatuna Mungu aliye mbali. Tuna Mungu anayehitaji kuingia katika maisha yetu. Tuna Mungu anayekubali kuchanganyika. Ndio maana tuna ujasiri huu wa kulitaja jina lako. Hata tungeinamisha nyuso zetu kama ungekuwa ni Mungu usiyekubali kukaa pamoja na watu wako. Baba, kama ulivyomhudumia huyu mama, kama ulivyomhurumia huyu mama, kama ulivyomtetea huyu mama, Yesu rafiki yetu, Yesu uliyekubali kwamba sisi tuitwe ndugu zako, wewe uliyekubali kwamba sisi tuitwe rafiki zako, tumekuja rafiki yetu. Tunaomba wewe uliyetutangulia katika yote, uliyekubali kufanyika ili sisi tufanyike tena. Tunaomba tutakapoleta sadaka zetu, tutakapoleta mioyo yetu, tutakapoleta mahitaji yetu, tutakapoleta vilio vyetu, tutakapolia ukasikie, tutakapocheka ukafurahi, tutakapoimba ukasikie, na tutakapokuwa tukisifu wewe ukaitikie. Sasa watoto wako tutaenda nyumbani. Hatuendi peke yetu, tunaenda na aliye pamoja nasi. Tembea pamoja nasi, ukatulishe, ukatunyweshe, ukatupatie kutafakari maono, lakini ukatupatie kutafakari namna tutakavyo kutukuza katika maisha haya, punde kabla hatujafikia ile safari ya kuambatana nawe katika makao ya amani. Na hivyo katutendee kwa kadri ya wema wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, na mkutano wa Bwana useme amina. Asante. Asante. Barikiwe penzi mtazamaji wa Mbezi Louis SDA Church, aliyetoka hapa hivi punde kukuletea somo zuri linalosema, je, ni nani aliyenigusa? Si mwingine, ni mchungaji wetu na mnenaji wetu mkuu, anaitwa Pastor Ntabini. Pastor Ntabini, nipende tu kukualika uendelee kufuatilia matangazo haya kupitia Mbezi Louis SDA Church channel YouTube, na usisahau pia ku subscribe, ku share na kutuma comment. Tuna watu wachache hapa ambao walikuwa wanatufuatilia, tukiwa na Gideon Okech, anasema nabarikiwa sana na matangazo kutoka hapo Mbezi Louis SDA Church. Charles kutoka Mwanza anasema barikiwa sana Pastor Nicodemus kwa somo zuri ambalo limenibariki. Pastor Heshima kutoka Nyamhongo anasema ninawafuatilia hapo Mbezi Louis SDA Church, tunaendelea kubarikiwa. Lakini Michael Muhoja anasema mbarikiwe sana Mbezi Louis SDA Church, makambi yenu yamekuwa ni mazuri na kwaya ambazo zinamtukuza Mungu. Lakini tunakualika mtazamaji uendelee kushiriki vipindi hivi katika makambi haya ya mtaa wa Mbezi Louis, na ukitaka kushiriki nasi pia kwa kutuma sadaka yako huko uliko, utaandika jina lako katika comment, na siku ya kesho nafikiri tutakutajia namba ya kanisa kwa ajili ya kushiriki mibaraka mizuri kabisa ya siku ya kesho, siku ya kutoa sadaka za vitu na sadaka za pesa. Endelea kubarikiwa sana na kuwa mahali hapo katika channel ya Mbezi Louis SDA Church. Asante, na si mwingine ni mtangazaji wako, ninaitwa Benjamin Raymond.
barikiwa sana, asante na karibu tena.